Upekee wa mono wa taa unamfanya kupanua wanyama wadogo kutoka katika umbali zaidi ya kilomita moja. Macho ya binadamu hayafikii uwezo wa kuona wa tai. Hata hivyo, inaweza kuwa katika hali njema au utu uzima kwa kutumia smooth nazo kupatia vitamini zenye antioxidant A, C na E, karoteni na zinki. Kinywaji hiki kitamu kinaboresha uwezo wa kuona na kuzuia kuzorota kwa seli za retina, inasababisha kikubwa na kutokuona kwa wazee. Lakini kikubwa kipo hivi, sifa yake kwanza, yani sifa ya hii kitu ambacho nakuhadisia hii ya mchanganyiko huu, kwanza kinga ya kuona na pia inaleta lishe. Lakini jinsi sasa ya kutengeneza: kwa mlo mitatu ya milimita 250, embe moja, kikombe kimoja cha spinachi, kijiko cha chakula kimoja cha uta wa ufuta, ule ufuta, kikombe kimoja na nusu cha juisi ya machungwa. Maandalizi yake: weka spinachi, ujiuji wa ufuta, juisi ya machungwa katika mashine ya kusagia matunda, changanya hadi kimiminika laini kinachopatikana. B, kisha ongeza embe lililoondolewa maganda na kukatwa, naendelea kusaga hadi mchanganyiko huu unapokuwa laini. Haihitajiki kuongeza sukari. Ukishafanya hivyo tu unakuwa umemaliza zaidi na kuwa vitu kwa kina zaidi. Pia humo inakuwa inapatikana vitamini C, K, folate, vitamini B1, vitamini A, magnesium, vitamini E, chuma, calcium na zinc. Mimi naitwa Sigifili Kiweke, more info, more update ambayo nakupa update mbalimbali. Kikubwa mchanganyiko ndio huo ili kupata juisi na kuwa na afya bora zaidi.